Harrison Mugokwama, Senior Assistant Chief, Nyawita Sub-Location, Kundele Location, Winam Division. Na yale ambao mimi naweza sema, kuhusu bangi ambao amepatikana, amesikwa, ameperekwa Kundele Police Station, na mimi naonya vijana ambao bado naendelea kutumia mambo bangi. Na sasa bangi naribu kichwa ya vijana. Anasinda vijana kazi, hawezi kufanya kazi. Na mimi kama senior assistant chief, area yangu hii, sitaki bangi yoyote mtu natembea naye. Kupatikana, tutakushika, tupreke we mbele, usitakiwe ujibu masitaka. Kwa hivyo, kurudi hata wale ambao natembea mambo ya pombe. Pombe serikali pia wamekataa. Wale wanaenda na pombe hapa na pale, changabu, saa, bandia, area yangu, nimepiga marufuku. Nimeongea na wale ambao wanatengeneza pombe. Kama we unajua unatoka na pombe pale ya Ugenya, wapi, pita naye binguni hapana pita naye kwa area yangu, Nyawita Sub-Location. Hiyo nimeweka mtego sana kwa wananchi wote. Kila wasee na community policing, tumeweka wanangalia hayo maneno. Na ningependa kusema tena kwa vijana, kila mtu afanye kazi na bidii. Kufanya kazi na bidii ndio utapata yale ambao unaweza pata. Na wasijana yote ambao wanatembea hapa na pale usiku, wanafaa nguo fupi na itwa pushcart. Hii area yangu Nyawita Sub-Location nimekataa. Hiyo ndiyo nalete raping katika sub-location hata location hii. Community policing yangu yote wamekataa. Na wanawake ambao natembea hapa na pale wanasengenya wangine, wajui kazi ambao wanafanya. Hiyo ni mbaya kabisa. Sasa watu wamegopa kupita hapa. Haya, sawa. Ndio kama.